26 life. Zombie again. It's the kids, baby. Kino playing stand up. Skip. Six life for two boy. Na ndo maa tukikutana nao mabisho madem zao chomoi. Na tukikujua ni fake mikausho mikari katoi. Rest in peace loy. Bukuku. Watoto wameacha rap sikizwa na cheza viduku. Labels mekua chipo na sainua na chips kuku. Vifua vikubwa wanaenda gym kumbe mambo ipo huku. Life imekua doja. Paka wanaume sikizwa mejiunga vikoba. Round hii ningeambiwa nchague kazi ngekua soldier. Like blah blah, na uwa moja moja. Squeeze ya tunyi tunyi bad tena. Cause home kuna